Picha na satellite pamoja na video zimethibitishwa kuonesha kiwango kikubwa cha uharibifu wa majengo katika vijiji na miji kusini mwa Lebanon kufuatia operesheni za kubomoa majengo zinazofanywa na Israel, huku uchambuzi wa BBC Verify umebaini zaidi ya majengo 1400 yameharibiwa tangu tarehe 2 Machi, ingawa idadi halisi huenda ikawa kubwa zaidi kutokana na ugumu wa kupata taarifa kamili kutoka eneo hilo. Hatua hiyo inafuatia kutokana na agizo la waziri wa ulinzi wa Israel Katz la tarehe 22 Machi lililotaka kuharakishwa kwa ubomoaji wa nyumba karibu na mipaka ya Israel kwa kutumia mfano wa Gaza katika mapambano dhidi ya kundi ya Hezbollah. Wataalamu wa sheria za kimataifa wameonya uharibifu huu wa kimfumo unaweza kuwa uhalifu wa kivita. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limedai linafanya operesheni zake kwa kuzingatia sheria za kivita na haliruhusu uharibifu wa mali bila sababu za lazima ya kijeshi. Limedai bila kutoa ushahidi kuwa Hezbollah imejificha na kujenga miundombinu ya kijeshi ndani ya maeneo ya raia. Mapigano hayo yalichochewa tarehe 2 Machi baada ya Hezbollah kurusha makombora na ndege zisizo za rubani kuelekea Israel, ikiwa ni kulipiza kisasi kwa mauaji ya kiongozi mkuu wa Iran mwanzoni mwa vita. Israel ilijibu mashambulizi ya anga kote Lebanon na baadaye kuanzisha operesheni ya ardhini kusini mwa nchi hiyo. Kutokana na hali hiyo, zaidi ya watu milioni 1.2 wamekimbia makazi yao nchini Lebanon, huku takribani ya watu 820,000 wakitoka kusini mwa nchi hiyo, kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA. Wizara ya afya ya Lebanon imeripoti vifo vya zaidi ya watu 2,000 tangu vita vianze. Maeneo mengi ya vijiji vya mipakani sasa hayafahamiki kirahisi kutokana na uharibifu mkubwa. Mji wa Taibe ulioko karibu na mipaka umeshuhudia ubomoaji mkubwa ambapo zaidi ya majengo 400 yakiwemo misikiti imeharibiwa. Miji mingine kama Kaim na Ait al-Ashab imeathirika vibaya. Katika mji wa pwani wa Nakara, milipuko ya ubomoaji imeharibu makao makuu ya kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa, huku maofisa wa UN wamesema uharibifu huo ni mkubwa na unaathiri jamii nzima, si majengo pekee. Wataalamu wa sheria za kimataifa wamesema kuwa uharibifu wa mali za raia unaruhusiwa tu ikiwa kuna ulazima wa kijeshi wa kiwango cha juu na haupaswi kufanywa kwa kiwango cha kuangamiza kijiji kizima, huku Israel ikikanusha madai ya kulenga raia na kufanya usafishaji wa makusudi wa jamii, ikisisitiza operesheni zake ni za kujilinda dhidi ya vitisho vya Hezbollah. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kupata taarifa mbalimbali.